kutoka bingwa mmoja hadi mwingine. Leo sasa ikiwa tarehe 11 Jumamosi, katika kauli ya siku tunasema miale ya tabasamu ya umpendaye hukausha unyevu wote moyoni. Na leo kama tarehe 11 ni siku speciali kwa mke wangu MJ, happy birthday sana my love, na kwa niaba ya watoto wetu, thank you for the love, tunakupenda zaidi ya vyote vizuri. Mutwala, kama wataka kuimba basi nafikiri hapa ndo kazi, kwa sababu mimi sina sauti ya kuimba, I tell you. Pata msukumo wa kuanza siku.